dunia kwamba andayo mambo yatakayowafanya wao wasiwe katika ufungwa tena wa sheria, ufungwa tena wa mateka. Lakini sasa Bwana Mungu mafuta yako juu yake kuwatangazia uhuru watu waliyoteswa, watu ambao wamenyang'anywa na shetani kilicho chao, kuwafungua watu ambao wamefungwa na minyororo ya kila aina. Nikasoma katika Isaia bado na tabiri ya kwamba nia hufurushwa na waliotiwa mafuta. The anointed one shall break the yoke. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari njema mchana wa leo kwamba kunaye mwanaume ambaye atakufungua na analeta uhuru kutoka ufungwa, analeta uhuru kutoka utumwa, analeta uhuru kutoka katika hali ya kutosalisha, analeta uhuru katika kumtumikia Mungu wa kweli, analeta uhuru basi kutoka vifungoni. Jina lake ni Bwana Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu anayeponya, Mungu wetu anayetetea, Mungu wetu aliye na mamlaka. Mamlaka yake iko juu ya vifungo, juu ya minyororo, juu ya mateka, juu ya adui aliyotufunga. Yesu akitamka kitu na akiingia, neno la Bwana linasema, akaambia Petro, Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Na chochote Petro utakoma kifunga hapa duniani, mbinguni kitafungwa. Petro, chochote takachofungua hapa duniani, mbinguni kitafunguliwa. Ninakupa ufunguo, na ufunguo huo ni toba katika jina la Yesu, kubatizwa katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Waambie watu katika kubatizwa huko watapata ondoleo la dhambi, na watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na Roho huyo atawajalia atawapa lugha mpya, na Roho atawajalia kutamka jinsi vile Roho atakavyoelekeza. Basi kuna uhuru ndani ya Yesu. Ninasoma katika Yohana 2:32, maandiko yanasema, nanyi mtajua ukweli na hiyo kweli itawafanya huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Watu wote walio mateka, watu wote walio gizani, watu wote ambao mwanga haujaonekana, watu wote ambao wakalika mateka utumwa, nina habari mchana wa leo kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kuwatangazia mateka, kuwakangamia waliovunjika, watu ambao hawana tumaini ndani ya nyumba yao, ndani ya maisha yako. Kunaye Bwana wa majeshi, kunaye komanda wa vita, kunaye jemedare, kunaye mwamba, kunaye mfalme aliye juu ya falme zote, ziwe ni falme za waganga, ziwe ni falme za wachawi. Nina habari ya kukanusha kila ajenda juu ya maisha yako, maana Bwana amenitia mafuta kukutangazia uhuru wako, mateka yako kawa, mafungwa wako kawa, kunyanyaswa kwako kawa, kukataliwa kwako kawa, wewe ya chini ya kongwa la utumwa, ni mwaka wako wa Bwana. Bwana anakusudia kukutenda mema, maana maandiko yanasema Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli, na Roho aliye
usitie shaka, usiwe na wasiwasi. Kuna ya Bwana na kupenda, kuna ya Mungu na kupenda, kuna ya Mungu na kufari. Kwamba takufungua, kwamba takuweka huru, kwamba takuponya. Iwe ni maradhi, Yesu anaponya. Iwe ni udhaifu, Yesu anaponya. Iwe ni magonjwa, Yesu anaponya. Iwe ni bahati mbaya na mikosi, huyo simba wa Yuda anapoguruma, anapoguruma kwa Yesu. Yesu anapoguruma, anapoguruma. Haijalishi habari yako, haangalii historia yako, haangalii ulikosaliwa, haangalii wanapokuona. Maana vitu vinaniambia Mungu haangalii na kutazame jinsi vile watu wanavyokuangalia. Habari ya kufunguliwa kwako, habari ya kufunguliwa kwako, habari ya kuwekwa huru kwako, habari ya kutakaswa kwako. Kuna dhambi umejaribu kushindwa, lakini umeshindwa kuiacha. Nina habari ya mchana wa leo, ukiungama maungamo ya haki, yeye ni mwaminifu. Maana niko ninasema, yeye ni Mungu mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma. Haijalishi ulikuwa muache, haijalishi ulikuwa unaenda katika madanguno, haijalishi ulikuwa msharati, haijalishi ulikuwa kahaba, Yesu akiamua